Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu. Leo tutakuwa jikoni tukijifunza jinsi ya kutengeneza mkate wa ngano nzima ambao ni mtamu lakini pia ni rahisi kwa tumbo kuweza kumeng'enya. Na mkate huu utakuwa ni mkate uliotiwa chachu au mkate ulio na hamira. Basi kabla hatujaingia katika hatua za utengenezaji wa mkate huu, ningependa kutumia nafasi hii kukualika tuweze kujifunza kutoka kwenye roho ya unabii kwa habari ya mkate. Nitaanza na nukuu inatoka kwenye kitabu cha Counsels for the Health, ukurasa wa 450, aya ya 2. Tunasoma maneno yafuatayo: sababu moja iliyowafanya wengi kukata tamaa katika kufanya matengenezo ya afya ni kwamba hawajajifunza kupika. Wanachukizwa na vyakula ambavyo havijatayarishwa vizuri, halafu tunawasikia wakisema kwamba wamejaribu kurekebisha afya zao na hawawezi kuishi njia hiyo. Kwa hiyo nukuu hii inatuambia kwamba moja ya vikwazo vikubwa vya watu kufanya matengenezo ya afya ni kutokujua namna ya kuandaa chakula vizuri. Na kwa sababu hiyo wengi wanashindwa kufanya matengenezo ya afya, na wakiulizwa husema kwamba wamejaribu kufanya lakini wameshindwa. Na sababu kubwa ni kwa sababu wameshindwa kutengeneza vyakula vizuri ambavyo vitachukua nafasi ya vile ambavyo wanapaswa kuachana navyo. Charlie Gardens, ukurasa wa 373, aya 2: ni wajibu wa kidini kwa wale wanaopika kujifunza jinsi ya kuandaa chakula chenye afya kwa njia mbalimbali ili kiwe kitamu na chenye afya. Kwa hiyo ni wajibu wa kidini kujua kupika chakula kizuri, kitamu na chenye afya. Ni wajibu wa kidini. Kwa hiyo kama ulikuwa unachukulia swala kupika kama swala dogo lisilokuwa na uzito mkubwa, ni wajibu wa kidini. Kwa hiyo kama unayo dini, basi muombe Mungu akufundishe jinsi ambavyo unapaswa kuandaa chakula chako vizuri na kwa njia ambayo kitakuwa na afya zaidi. Sasa tutajifunza pia kutoka kwenye kitabu cha Charlie Gardens, ukurasa wa 374, kuna dini katika upishi mzuri, na huwa na hoji dini ya tabaka la wale ambao ni wajinga na wazembe kujifunza kupika. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunapika inasema kwa namna fulani kuhusu dini yetu. Kwa hiyo kama dini yetu ni dini ambayo inatupelekea kushindwa kujua jinsi ya kupika kitu ambacho ni kikubwa na kizito na cha maana kwa ajili ya kuweka hai miili yetu, hii inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza namna nzuri za kuandaa na kupika chakula, na jinsi ambavyo tunapika inazungumza dini tulionayo kwa namna fulani. Kujifunza kupika vizuri tukijua kabisa kwamba ni wajibu wetu wa kidini kufanya hivyo, na sio kitu kidogo kama ambavyo huwa tunafikiria. Sasa tutakwenda kupitia kwa uchache mambo ambayo tunapaswa kuepuka tunapoandaa au tunapopika mkate kama huu ambao tutakwenda kuangalia jinsi ya kuandaa siku ya leo. Jambo la kwanza ni kutumia baking powder au baking soda. Kwa baking powder au baking soda zinapaswa kuepukwa katika uandaaji wa mikate yetu. Tunasoma kwenye mashauri juu ya lishe na chakula, ukurasa wa 316, aya ya 2: matumizi ya baking soda au baking powder katika kuandaa mkate ni hatari na sio lazima. Baking soda husababisha uvimbe tumboni na mara nyingi hutia sumu mfumo mzima. Akina mama wengi nyumbani wanafikiri kwamba hawawezi kuandaa mkate mzuri bila baking soda, lakini hili ni kosa. Ikiwa wangejitahidi kujifunza mbinu bora zaidi, mkate wao ungekuwa mzuri zaidi na ukiwa na ladha ya asili ungependeza zaidi. Kwa hiyo matumizi ya baking powder au baking soda sio ya lazima, lakini ni hatari zaidi kwa afya zetu, kwa sababu yanasababisha uvimbe tumboni, lakini yanatia sumu mfumo mzima. Sasa kama lengo lako ni kuchafua mwili wako kwa sumu, basi unaweza ukaendelea kutumia baking soda au baking powder katika maandalizi yako ya mkate. Lakini kama lengo lako ni kufanya mwili wako uwe na afya
na uendelee kuimarika na kuwa bora zaidi, basi epuka matumizi haya ambayo sio ya lazima. Lakini jambo jingine, matumizi ya maziwa kwenye mkate ulio na hamira. Tunasoma kutoka kwenye mashauri juu ya lishe na chakula, ukurasa wa 316 aya ya 3. Katika kutengeneza mkate unaoumuliwa au wenye chachu, maziwa hayapaswi kutumiwa badala ya maji. Matumizi ya maziwa ni gharama ya ziada na hufanya mkate kupungua ubora. Mkate wenye maziwa haubaki mtamu kwa muda mrefu baada ya kuoka kama ule uliotengenezwa kwa maji, na huchacha kwa urahisi zaidi tumboni. Kwa hiyo kutumia maziwa badala ya maji kama ambavyo wengi huwa wanapenda ni gharama ambazo sio za lazima, lakini zaidi ya hapo hufanya mkate kutokuwa mtamu kwa muda mrefu ukilinganisha na ule ambao unatumia maji kuandaa. Na tunaambiwa pia hata unapokula mkate huu tumboni unachacha kwa urahisi. Na tunajua madhara ya chakula kuchacha katika tumbo ni kusababisha gesi na viungulia na vingine vingi ambavyo huwa vinatupata kwa sababu ya vyakula kuchacha tumboni. Kwa hiyo matumizi ya maziwa sio lazima katika mkate, na ili mkate uwe mtamu sio lazima uwe na maziwa, kama ambavyo tutakwenda kujifunza hapo baadaye. Jambo jingine la kuepuka, mkate uliotiwa hamira haupaswi kuliwa ukiwa wa moto. Mkate uliotiwa hamira haupaswi kuliwa ukiwa wa moto. Tunasoma kutoka kwenye mashauri juu ya lishe na chakula, ukurasa wa 316 aya ya 4. Mkate unapaswa kuwa mwepesi na mtamu. Hata ladha ndogo namna gani ya uchachu haipaswi kuvumiliwa. Mkate unapaswa kuwa mdogo na uliookwa vizuri, na kwa kadri iwezekanavyo vimelea vya chachu vinapaswa kuharibiwa kabisa. Ukiwa wa moto au mpya, mkate wowote ulioumuliwa wa aina yoyote ni mgumu kumeng'enywa, haupaswi kuonekana mezani. Kanuni hii hata hivyo haitumiki kwa mkate usiotiwa chachu. Kwa mkate wowote ambao umewekewa hamira haupaswi kuliwa ukiwa mpya au ukiwa wa moto. Na pia tunaambiwa kwamba unapaswa upikwe vizuri ili uive na kuhakikisha kwamba vimelea vyote vya hamira vimeangamia. Na mkate mpya hatupaswi kula au mkate wa moto, kwa sababu ukiwa wa moto inakuwa ni ngumu kumeng'enywa. Kwa hiyo unashindwa kupata vile virutubisho ambavyo ungevipata kama ungeula kwa muda ambao ulipaswa kuula. Kwa hiyo mkate wa moto unapaswa kuepukwa. Mashauri juu ya lishe na chakula, ukurasa wa 317 aya ya 1 na aya ya 2, tunasoma maneno yafuatayo: mkate uliookwa mara mbili ni mojawapo ya vyakula vinavyomeng'enywa kwa urahisi na vitamu zaidi. Acha mkate wa kawaida ulioumuliwa ukatwe vipande vipande na ukaushwe kwenye oven yenye joto hadi ukauke vizuri. Mkate huu unaweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu zaidi kuliko mkate wa kawaida, na ukipashwa moto tena kabla ya kutumiwa utakuwa mzuri kama ulivyo mkate mpya. Mkate ambao ulikaa siku 2 au 3 ni bora zaidi kuliko mkate mpya. Mkate uliokaushwa katika oven ni moja wapo ya vyakula vyenye lishe zaidi. Kwa hiyo tunajifunza tunapaswa tuhakikishe mkate umeiva vizuri, lakini pia tunapaswa kuhakikisha kwamba umekauka vizuri ili uweze kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia tunaambiwa mkate uliookwa mara mbili ni bora zaidi kuliko mkate uliookwa mara moja. Na tunaambiwa tunapaswa, ili tupate faida zote ambazo tunaweza kuzipata kwenye mkate, tunapaswa tuuache mkate angalau ukae siku 2 au siku 3. Kwa hiyo kama mkate unapaswa kuula Jumamosi, basi unaweza ukauandaa siku ya Jumatano au ukauandaa siku ya Alhamisi. Na unapouandaa siku ya Jumatano unaweza ukaukausha vizuri, halafu na siku ya Ijumaa tena ukaweza tena kuoka ili kuweza kuukausha vizuri ufae
kwa ajili ya kuweza kumeng'enywa kirahisi. Basi kwa hayo machache tutaendelea kujifunza mengine katika vipindi vingine. Wacha tuende katika hatua zote zinazotakiwa katika uandaaji wa chakula chetu cha siku ya leo, ambao ni mkate wa unga wa ngano nzima. Mkate wa unga wa ngano nzima. Na kwa wale ambao hawafahamu, hivi ndivyo ambavyo inaonekana ngano nzima. Na kutoka katika ngano hii ndipo tunapopata huu unga, na ukiuangalia sio mweupe kama ule unga mwingine wa kawaida unaouzwa dukani. Kwa hiyo unaweza kununua ngano yako alafu ukaisaga vizuri, kama una mashine ya kusagia nyumbani kwako, blender na kadhalika, au ukasaga kwenye mashine ya kawaida kama tulivyofanya sisi, na ukapata huo unga. Kwa hiyo mahitaji kwa ajili ya mkate wetu ni huu unga uliosagwa vizuri, lakini pia tunahitaji maji kwa ajili ya kukandia unga wetu, lakini pia tutahitaji chumvi kidogo kwa ajili ya ladha kwenye mkate wetu. Tutahitaji pia hamira. Kwa wale ambao natumia hamira ya kwenye makopo, unaweza kupima kijiko kimoja au kijiko kimoja na nusu. Lakini pia bakuli kwa ajili ya kukandia unga, na mwisho tutahitaji asali au sukari yoyote ya asili ambao wewe utakuwa nayo, kwa ajili pia ya kutia ladha kwenye mkate wetu na kusaidia mkate wetu kuumuka vizuri. Kwa kuanza, tutachukua bakuli letu, tutaweka hamira yetu vizuri. Alafu baada ya kuweka hamira, tutatia maji. Alafu baada ya kuweka maji, tutaweka asali. Alafu tutachukua mwiko au kijiko au hiki cha kukorogea. Tutachanganya huu mchanganyiko wetu vizuri. Baada ya hapo nitaweka chumvi, kisha nitakoroga. Alafu nitaweka unga wangu kidogo kidogo, na kiwango cha hamira kinategemea na ukubwa wa mkate unaotengeneza. Kama unatengeneza saizi kama ya kwangu hii, ambayo ni kama mkate wa kilo moja, basi kijiko kimoja hadi kijiko kimoja na nusu kinaweza kuwa kinatosha kwa ajili ya kuumua unga wako vizuri. Utaongeza unga na kuendelea kusukuma mkate wangu vizuri kabisa.
Kwa baada ya kukanda unga wetu vizuri, ufunika kwa kitambaa na kuacha uumuke. Baada ya kama dakika 45 hivi, unga wako unakuwa umeumuka vizuri. Kwa unaukanda tena ya kutoa hewa. Kwa baada ya kuukanda, utahamishia kwenye kontena lako ambalo utalitumia kwa ajili ya kuokea, na kisha utalifunika kontena hilo na kusubiria uumuke tena ndani ya hilo kontena. Kwa baada ya muda kidogo, mkate wetu umeumuka vizuri. Kwa tutakwenda kuoka na hatutatumia oven kwa sababu najua baadhi ya watazamaji watakuwa oven kidogo ni changamoto. Kwa tutatumia jiko la mkaa, lakini pia nitawaelekeza jinsi ya kutumia jiko la kuni kama una jiko la mkaa kwa ajili ya kuandaa mkate wako nyumbani vizuri kabisa na ukafurahia. Kwa nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji jikoni tunapokwenda kuandaa mkate wetu, na hakikisha kwamba jiko unalolitumia umekwisha kulipikia. Kama ni jiko lako la kuni, basi hakikisha umeshapika chakula chako na lina mkaa wa kutosha. Kama ni jiko lako la mkaa kama ambalo nitakwenda kutumia, hakikisha kwamba umelipikia chakula na lina moto na lina mkaa pia wa kutosha. Kwa hiyo utapakua baadhi ya mkaa na kuacha mkaa kidogo kama ambavyo huwa tunafanya tukiwa tunabanika mchele. Alafu utabandika sufuria lako ambalo utalitumia kama sufuria lako la kuweza kuokea. Utalibandika na kuliacha jikoni kwa muda ili liweze kupata moto. Alafu ndipo utaweka kontena lako ambalo lina mkate. Alafu utafunika mfuniko juu, utalifunika sufuria kwa mfuniko. Alafu ukishafunika kwa mfuniko, ule mkaa ambao uliupunguza utauweka juu ya mfuniko kama vile ambavyo tunabanika ubwabwa tunapokuwa tunapika. Kwa utaacha sufuria lako jikoni likiendelea kupika mkate wako kwa dakika 20 mpaka dakika 35 mpaka pale utakapoona kwamba mkate wako umeiva vizuri. Utauacha upoe kabisa, alafu utauhifadhi kwa siku 2 hadi siku 3. Alafu utaupasha tena kwenye moto, alafu ndipo utautumia. Asante kwa kutenga muda wako na kufuatilia kipindi hiki. Kama hujasubscribe, nipende kukualika uweze kusubscribe ili uweze kupata notification kwa vipindi vyote ambavyo vitafuata vya masomo haya ya afya. Mungu akubariki na ukawe na siku njema.